Hizi ni ripoti zasema Africa Media kutoka visiwani Zanzibar. Takriban ya milioni 54 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vipya vya skuli ya sekondari Ndijani iliyopo wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Akifungua vyoo hivyo, mkuu wa wilaya ya Kati Rajabu Ali Rajab amesema ameridhishwa na ujenzi wa vyoo hivyo, huku akiwataka walimu na wanafunzi kuendelea kutunza mazingira ya vyoo hivyo, kama hapa anapoanza kuongea. Mlitoa taarifa kwamba wanasema hawavitumii mpaka vifunguliwe. Nikasema sasa isha kwa kazi. Sasa kwa shamba mkurugenzi, hivyo vyoo vishajengwa, vishaisha na vimejengwa kwa ajili ya wanafunzi. Wanafunzi wapo, vifungueni watumie, tutafunga siku tutakayojalia. Wanasema hawavitumii mpaka vikafunguliwe. Kwa hiyo tukupongezeni kwa sababu kutumia milioni zaidi ya 51 kwa 54 kikamilika, maana yake ni fedha nyingi. Lakini kwa vyoo ambavyo tumeviona pale, maana kwa fedha ambayo imetumika, mimi nimeridhika sana kama mkuu wenu wa wilaya katika wilaya hii, kwa sababu ni vyoo vino hadhi nzuri, mafundi wetu mmejenga vizuri sana, tunawapongeza sana na tunawashukuru sana kwa kuweza kutuwekea kitu kizuri kile. Lakini tusisahau kupige makofi mengi sana manispaa yetu kwa sababu imefanya jambo zuri sana. Nafikiri kila alosimama kajaribu kuzungumza sana, lakini ili viendelee kutumika na vizazi. Maana lazima na choo, yani choo ukianza kukiacha tu vile ambavyo unakiacha, yani vile ndio usafi wake baada ya miezi hiyo miwili. Yani mtu tayari ende hapo kichakani akajisaidia kuingia mle ndani kwenye vyoo. Sababu mle mna tiles na bahati nzuri kuna maji, na nake kwa hamna maji mna changamoto, lakini kuna maji ya kutosha. Niliambiwa hapa kuna kisima cha skuli. Kwa hiyo utunzaji wa vile walimu lazima tusimamie, na ikiwezekana ili tufanye usafi vizuri, sababu kwa wanafunzi unaweza ukawaambia pengine mtu akiingia fanya haja yake asafishe aweke sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine watafanya vizuri, lakini kuna vile vitu vya kibencha vile mnaviona vile mwisho yani kuna watu kutu kuanzia darasani mpaka vioni. Nikiripoti kutokea wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Abdalla Balozi, wasema Africa Media.